This is what has been trending in Kenya. A bus heading to Mombasa was halted in Kitui roundabout after residents noticed that haina miguu za nyuma, ilikuwa imefungwa na kamba. Na tu basi ndogo, a big one, zile mabasi za Mombasa, zile bigi bigi. Huyu jamaa alikuwa anafikiria nini first of all? Like hata like kutumia tu akili yako tu, like why would you do that? Kenya inakuwa tu ina kila mtu anafaa apelekwe rehab. And an artist named Mr. Rimbaya declined the invitation of Oga Obinna to his show, saying that hatakubali kulipo 15,000 for an interview because apparently Vibes Cartel alimpost. Hey, Oga Obinna iza, lakini siwezi kuja hiyo interview yako. Unanipatiaje 15k? Umesahau nimepostiwa na Vibes Cartel. I'm on demand. Mimi usinichukue na pesa kidogo go Obinna at 15k interview. What is he saying? But I have to give it to him. This guy is a marketing genius. Like, this is what we call reverse psychology. Like, you do something expecting for something to happen. Like unasema ati awe hata usinipe yako. Saizo unataka. Uber has raised its fares by 10%, setting minimum fares for Uber Chap Chap at 220 following the drivers' protests that were happening last month. Damkeni, trio mio amegongewa. Like, oh, okay, anagongewa. So this is what happened. This guy alienda kwa these street interviews zenye unaambiangu ati oh, lete namba ya demi yako tumpigie tumulize like kama anajua chali yake na aseme jina chali yake, and his girlfriend ni kama alikuwa like nini, like ana like akukuwa sure like chali yake ni nani. Anaitwa Tiama. Kwani wambie kitu, jumambie kitu. Hiyo ama ni red flag. That ama is a backup plan. That ama, trio mio ama. Hey, yeah, women. The Senate approved the impeachment of Governor Kawira Mwangaza of Meru County. A few moments later, the court ilikata hiyo maneno. Yes, the High Court suspended the decision by those senators to impeach the governor. How? Hold on, bro. This is historic. Sijawahi ona wa Masai wengi hivi. Like, thousands of Masais are protesting in Tanzania due to the Tanzanian government decision to evict them from their land, saying that wanataka ku set aside your land ikuwe ya wildlife. Okay. Assemble. We all know wildlife. Serikali ya Afrika ikikuambia story na wildlife sijui na nini, ati mutoke kwa hiyo shamba, probably kuna gold imepatikana hapo. Like, easy ni speculation, si yuko sure, but that is my thinking. But wa Tanzania pia wasidhani tumesahau. Huwa wanaruhusu wazungu wa hunt wanyama. Like, why would you do that? Like, unakatu hivi tu naambia tu mzungu na bunduki yake atoke huko tu penye ametoka kuja shoot me. Like, what is wrong with you? And Cristiano Ronaldo has finally opened his own YouTube channel. And let me tell you, Maina, by the time I was recording this video, ujama alikuwa 3 million subscribers within 3 hours. 3 million within 3 hours, you guy. Alafu nilikuwa okay, kulikuwa na ka statement fulani ka story ka jaba juzi. Sasa akisema this is why Ronaldo cannot open a YouTube channel, oh sijui ati YouTube haiwezi kumlipa nini. Ah, uongo jaba. Hizo zote ni jaba, cause okay, YouTube inaweza kulipa mse kama Mr. Beast. Mr. Beast hupata almost 70 million views in almost video zote. 70 million views. Unataka kusema YouTube itashindwa kulipa Ronaldo? Hata sijasikia vibaya sisi kama content creators wenye tuko na less than 10,000 subscribers. For more than 4 years bwana, hata sijafikisha 10,000. Eh hey, bwana. Hata kwa story simpige tu hiyo link. Unaona, mkiendanga kwa YouTube channel ya Ronaldo, unajua mtaenda. Pitia kwa yangu. Eli King Trends. Piga subscription. Yes, upiga, kuna link hapa. Hata msijisumbua ati mkienda kutafuta ati YouTube kwa simu, tumie hii link iko hapa. Ukifinya itakupeleka kwa channel yangu, subscribe, alafu uende utafute ya Ronaldo. Sawa, until next time guys, peace out.